I'm good. So, my contribution itakuwa tu, I think mostly Farah pia may explain more of whatever I wanted to talk about, but my issue sasa saizi ni, we need also saizi, as we speak, we need to have a blueprint of where we are going as a country. You see, hii kitu yenye president ana come up na policies zake kila president akikucha, hii ndio inatusumbua sana. Nafaa tukue na goals zenye tunataka sisi as a country. So 70 years down the line since independent, bado tunajenga ngama barabara, sio tunaunda mashule. You see, these things are the things that nilifaa tukue sort out kitambo sana. You see, saizi inafaa tukue tunaongelea about healthcare, tukue tunaongelea about tutasotaje story ya kila ward hii Kenya inafaa saizi kuwe na clinics. Unaona, ifai mtu akuwa anatembea, ukuwa na mama mjamzito anatembea sijui certain kilometers ndio anaenda kupata sijui kwa healthcare facilities. Inafaa hizi vitu zikuwe karibu. Zikuwe to the closest size to my devolved government. Nafaa zikuwe to the closest door yenye mtu anaweza toka hapa naende pale na anapata panado. Funny thing, I come from Kakamega. So, just juzi, nimeenda kwa hospitali ya Kakamega hapo. And then, niko na kadi ya NHIF. I never failed to pay for nini. Lakini now I'm being told to pay 100 shillings for registration of what? You see, nilileta keos hapo mpaka wenyewe wakanitolea hiyo receipt kwa sababu ni if I'm paying taxes, I'm paying for the healthcare. Why am I paying the 100 shilling? For what? You see, tumetani country now ni kama upside down. Eh? Like people, like kama government yenyewe hizi pia na incentives hata on taxes, why do you think that watu watakuwa hata interested na kulipa taxes? Because taxes story inafai kwetu quite easy. Ni wase wangekuwa wanaona the need for them to pay taxes, wangekuwa wanafanya, wangekuwa wanalipa. But wase wanaonanga hakuna need ali. So kama matajiri wanaweza avoid kulipa tax, anapewa waiver ya 100%. Mbona wewe mtu mdogo ulipe hiyo tax? Actually taxes zinafaa zitaiteniwe on them na zi make sure that at least wanapewa conducive environment ya kufanya shughuli zao, because kitu inatu affect ni policies zingine zenye tumejiwekea as a country. Unapata kama nikifungua biz, niko na biz ya kuuza maji, eh? Uko na biz ya kuuza maji, lakini siwezi uza beyond county hii yangu. So lazima nikitaka kuuza Vihiga, lazima tena nichukue license ya kuuza Vihiga. You see, I make sense. Hello guys, mnanipata vizuri? Yes, we are listening to you. Yes. So ni one way, ni kama unapea mtu opportunity alafu unamkata miguu. Like unamkata, ni kama una feed ndege alafu unaikata mabawa. Like he doesn't fly beyond there. Alafu unapata simple things tu. Like you see, uwezi niambia ndakuja ni anauza maji hapa, alafu nikienda tu neighboring nini na use expensive. Kama nimeona hapa Kisumu ati sijui wameagree na Vihiga County ati venye ati nini ya maji, Vihiga itakuwa ina supply Kisumu County na maji. You see, it makes sense kwa sababu ni Kisumu iko na the biggest fresh lake. Mbona tu wasiunde maji yao huko? Unaona, the same thing nilikuwa na question, nimekuwa kwa nini ya county government ya Kakamega, nikawauliza there is a certain thing huku inaitwa Kausko, hii yenye na supply na maji inside. So those guys standing charges wameka 530. Imagine mwananchi wa chini atatoa wapi? Kuna mtu huko village ajaiona hata 1000 since mwaka ianze, ajaishika 1000 of his own. Sasa unamuuliza, nilikuwa nauliza wase wa Kausko, if mkiweka standing charges za maji 530, na hii maji mnachota tu hapa Tindinyo Falls, hapa hivi hapa kwa forest, Kakamega forest. So how comes now
that maji ya Kakamega standing charges zinakuwa much expensive hata kuliko mtu anatumia maji Nairobi. How comes Nairobi standing charges za maji itakuwa cheaper than Kakamega, na sisi ndio tuko na maji yenyewe, sisi ndio tuna supply hadi hiyo side ya Vihiga nini? How comes hao ni zao ni cheaper than watu wa Kakamega? So ni in some way ni gava yenyewe tu ndio inajifaka, because if you make these things cheaper, watu watanini? Sisi tukizaliwa, I know most of you, at that time ya mababu, umezaliwa ukapata kwenyu sometimes kulikuwa na maji ya hii tap. But how comes just all of a sudden, watu wana opt eri achimbe maji kwake rather than kuchukua hiyo ya Kanjo? Kwa sababu ni, wame make it so difficult. Imagine mtu mmoja ukiambiwa kwako unaletewa bili ya 2000, 3000, na wewe uko tu mtu mmoja ama mko watu wawili. Does it make sense that mtu analipa bili ya 3000, 4000 ya maji? You know, water is something supposed to be among the cheapest things kwa society. Because isn't it vitu tunapata free, na just the government inafanya tu a little ku make sure that zimefikia mwananchi. Wezi niambia wanakata tax kutengeneza, tuseme kutengeneza that station ya kuunda maji ya purification, alafu na unachajiwa more expensive maji kuliko hata venye mwenyewe ungeenda, mtu anaweza enda mtoni achote maji. So on the public debt, ni lazima tu audit hizi hizi madeni, tujue kama Kibaki was paying 18% ya do tuna collect kulipa taxes, Moi mwenyewe was paying 27%. Kwani how comes Uhunye and Ruto had no bargaining power na watu wenye wanakopeshana madeni that we are paying 78%? You see, it doesn't make sense. It means that someone alikuwa alihongwa hapo katikati just to make things make vitu, because hata wewe ukienda kukopa deni, mtu atakwambia, hata ukienda kwa Shailo anakwambia, enda kupea na hii percentage, naambia kama ni hiyo percentage, naona hapo sitaweza. How comes that all of a sudden Ruto na Uhunye ndio walikuwa wajinga sana that anaambiwa anaweza pewa hii deni na alipe na 18 or something percentage, na anakubali na tena analipa more in them, like ana spend more kulipa hiyo deni, na so na terms za hizo deni pia inafaa zikuwe clear, because hatujai understand ni mbona inakuwa ni every time tunakopa from IMF now inakaa tu ni kama hao sasa ndio wametake over nchi yenu, anakuja hao ndio wanawaambia you are supposed to do this, you do that, you do this. You see now if that the terms and conditions are to be very clear, and before mtu enda kope deni on our behalf, he has to tell us that nimeenda nimekopa hii deni, but these were the terms, so that tuseme kama ikikuja kwa public participation, we know that is it logical tunaweza chukua hiyo deni ama tunaweza nini, because now we have to also understand that hii deni kama itatu affect to this extent, mbona kuna watu wengi sana wanakopesha deni, si IMF peke yake, kuna Club of Rome, kuna Club Z, kuna watu wengi. So why is it that tumekuwa kwa msemo mmoja? Hello, that's all I can say. Lebu tupe watu wengine chance. Okay, asante.